Nisaidie kufungua kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro. Sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 18 na mstari wa 19. Kama umefika nisaidie kusema amen. Waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 18 na mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza, mstari wake wa 18 hadi mstari wa 19. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Hem tuseme mlikombolewa. Ongeza sauti sema mlikombolewa. Ongeza tena sauti sema mlikombolewa. Si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliokuepo, mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana asiye na ila, asiye na mawa, yani Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kama tuko pamoja na kama tunafuatana, utakumbuka tunajifunza kichwa cha somo, na leo ikiwa ni siku yetu ya Ijumaa, tunajifunza kichwa cha somo kinachosema neema ya msalaba. Na nilisema miongoni mwa neema ambazo Mungu ametujalia ama ambayo ametupa kutokana na msalaba, tulisema ni neema ya kubadilishwa mahusiano. Na nilieleza vizuri, nasema vile ambavyo Mungu aliweza kutufanya kuwa watoto wake, wanawake, lakini vile ambavyo Mungu aliweza kutufanya kuwa marafiki wa kwake. Sasa leo nataka niingie kwenye neema ya pili ambayo tunaipata kutoka msalabani, na hii si nyingine lakini ni neema ya kununuliwa. Neema ya kununuliwa, neema ya kununuliwa kwa gharama ya mauti. Neema ya kununuliwa kwa gharama ya mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kitabu hiko cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza na mstari wake wa 18, msisitizo wangu upo kwenye lile neno mlikombolewa. Hebu wote tuseme mlikombolewa. Na sasa jiambie wewe mwenyewe, sema nilikombolewa. Ongeza sauti ya kwako, sema nilikombolewa. Maandiko yanasema tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Sasa nianze na neno mlikombolewa. Ukitafsiri neno mlikombolewa, utakuja kugundua neno kuu ama neno ambalo limebeba maana ya neno mlikombolewa ni neno komboa. Hem tuseme komboa. Ongeza sauti yako, sema neno komboa. Na kabla sijaweza kuingia ndani zaidi kueleza msamiati ama kueleza tafsiri ya neno komboa, nilikuwa natamani nikuambie maneno haya. Unapozungumza neno komboa, cha kwanza kinachotakiwa kije kwenye ufahamu wa kwako, unatakiwa ujue neno komboa ni neno la kibiashara. Haleluya, haleluya. Tunaposema ama tunapozungumza kwa habari ya neno komboa, kila unaposikia neno komboa kwenye masikio ya kwako, aidha umelisikia mahali popote pale, wazo la kwanza ambalo linatakiwa lijengeke ndani ya ufahamu wa kwako, unatakiwa ujue ya kwamba neno komboa ni neno la kibiashara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikiwa nazungumza kwenye ile lugha ya Kipare, ningesema komboa it's a business term, ni neno la kibiashara. Na sasa kwa nini nasema komboa ni neno la kibiashara? Naomba nikupe tafsiri zisizopungua 4 za neno komboa. Unaposikia mtu anasema komboa, mtu anaposema mlikombolewa. Na labda kuna watu wanapata shida, sema mtumishi kwa nini unazungumza bali ya neno komboa wakati Biblia imetuambia mlikombolewa. Wale ambao walienda darasa la Kiswahili watakuwa wanaungana pamoja na mimi na kukubaliana kile ambacho nitachokisema. Neno komboa
wale waliosoma darasa la Kiswahili wanajua neno komboa ni mzizi wa neno. Lakini neno komboa liliongezewa kiambishi awali na kiambishi tamati. Katika tafsiri nyingine kuna herufi ziliongezwa mwishoni na kuna herufi ziliongezwa mwanzoni. Ndio maana likapata au likapatikana neno mlikombolewa. Mlikombolewa, mzizi wa hili neno ni komboa. Lakini Biblia inaposema mlikombolewa ilijaribu kutuonyesha tulikombolewa lini, wakati gani tulikombolewa. Kwa hiyo mwandishi ama waandishi ambao wanasoma masuala ya lugha wanaelewa neno komboa ni mzizi wa neno. Lakini tukisema neno mlikombolewa, kuna vitu viliongezwa ili tupate kujua tendo hili lilifanyika lini. Kwa hiyo kama maandiko yanasema mlikombolewa, bila shaka, bila tashwishi, bila wasiwasi, nina kila sababu ya kusema ni wakati uliopita. Kwa hiyo natamani nilitafsiri neno komboa. Ukikaa na mimi vizuri na ukinisikiliza vizuri, ninaamini kuna mahali utakwenda pakubwa zaidi na utamfahamu Yesu katika mapana mengine makubwa zaidi sana. Na ukiambiwa moja tu mbili, jibu lako litakuwa haliwezekani, mambo yatakuwa yanawezekana. Hizi ndizo tafsiri za neno komboa. Ninazo tafsiri zisizopungua tano, na kwa kadiri Mungu atakavyonipa na muda wetu siku ya leo sio mkubwa sana, ni mdogo, lakini nitajaribu kuenda nazo. Tafsiri ya kwanza ya neno komboa, unaposikia mtu anasema komboa, tafsiri ya kwanza tunasema toa mtu katika hali ya kugandamizwa, kudhulumiwa au kukataliwa na mtu mwingine. Nitarudia tena. Tunaposema tafsiri ya kwanza ya neno komboa, toa mtu katika hali ya kugandamizwa, kudhulumiwa au kukataliwa na mtu mwingine. Tukisema fulani amekombolewa, tukisema mama fulani amepata ukombozi, tafsiri yake tutasema ametolewa kwenye hali namba moja ya kugandamizwa, namba mbili ya kudhulumiwa, namba tatu ya kukataliwa na nani? Na mtu mwingine. Kwa hiyo akipatikana mtu ambaye anagandamizwa, akipatikana mtu ambaye anadharauliwa, akipatikana mtu ambaye amedhulumiwa, alafu akatolewa kwenye hiyo hali, tunasema amekombolewa. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili tunasema toa mtu katika unyonge, umaskini au hali mbaya. Itarudia tena. Toa mtu katika unyonge, umaskini au hali mbaya ya maisha. Inapofika kipindi ukaweza kumtoa mtu katika hali ya unyonge, inapofika kipindi ukaweza kumtoa mtu katika hali ya umasikini, inapofika kipindi unaweza kumtoa mtu katika hali mbaya ya maisha, tuna kila sababu ya kusema umemkomboa, ama kuna ukombozi umepita katikati yake. Kwa sababu tunaposema miongoni mwa tafsiri za neno komboa, hiyo lazima iwepo. Tunamtoa mtu katika unyonge, katika umasikini, na katika hali mbaya ya maisha kwake. Hiyo ni tafsiri ya pili ya neno komboa. Lakini ninaposema tafsiri ya tatu ya neno komboa, ninasema toa mtu katika tabia mbaya, kwa mfano za ulevi, wizi au uhuni. Narudia. Kutoa ama toa mtu katika tabia mbaya, kwa mfano za ulevi, wizi au uhuni. Inapofika kipindi ukaamua kumtoa mtu ama kumsaidia mtu kutoka kwenye tabia zilizo mbaya, nimetaja chache, inawezekana ziko nyingi sana, nimetaja tabia chache, lakini unapomtoa kwenye tabia mbaya ukamleta kwenye tabia nzuri, tunasema unakuwa umemkomboa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafsiri ya nne ya neno komboa, ambayo mimi binafsi ndio ambayo ninaipenda na ndio ambayo tutaizungumzia sana usiku wa leo, inasema lipa deni. Inasema lipa deni au kamilisha pesa. Lipa deni au kamilisha pesa ili mtu achukue kitu kilichowekwa rehani au dukani. Nitarudia tena. Lipa deni au kamilisha pesa ili uchukue kitu kilichowekwa rehani au dukani. Lipa deni au kamilisha pesa ili uchukue kitu kilichowekwa rehani au dukani. Hiyo ni tafsiri yangu ya nne, nitarudi hapo. Tafsiri ya tano anasema lipa pesa ili mtu aliyefungwa
au kuzuiliwa mahali fulani afunguliwe awe huru. Tafsiri ya mwisho nairudia tena. Lipa pesa ili mtu aliyefungwa au kuzuiliwa mahali fulani afunguliwe awe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza neno komboa, nisikilize vizuri mtumishi wa Bwana. Tunapozungumza neno komboa, tunazungumza ni neno la kibiashara. Nimekupa tafsiri tano, lakini nitatembea zaidi na zile tafsiri mbili za mwisho. Tafsiri ya pili kutoka mwisho inasema ulipe fedha au kamilishe fedha ili uweze kuchukua kitu kilichowekwa rehani ama kitu kilichowekwa dukani. Nitumie mfano huu utanielewa vizuri zaidi. Nikiwa na maiki ambayo ina gharama ya shilingi 300,000. Maiki yangu niliyoishika ina gharama ya shilingi 300,000. Na nikawa nahitaji kwenda kupata mkopo mahali ambao huo mkopo gharama yake ni shilingi 100,000 ama thamani ya huo mkopo ni shilingi 100,000. Nitakachofanya nitaenda kwa mtu ambaye najua ana hiyo 100,000. Nitamwambia alo, nimekuja ninahitaji kupata shilingi 100,000. Lakini nina maiki na thamani ya hii maiki ni shilingi 300,000. Kwa hiyo ninatamani niiweke rehani. Okay, ngoja nitumie lugha ambayo tumezoea. Natamani niweke bondi. Naweka bondi maiki, nina unipe shilingi 100,000. Alafu nikipata 100,000 yako, nitakurudishia 100,000 yako. Then unirudishie maiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikienda nikipewa ile shilingi 100,000, mara baada ya kuipokea ile shilingi 100,000 na nikampa maiki na nikaenda kutafuta hiyo shilingi 100,000 au skute nilikuwa na shida nayo, nikaenda nikaitumia shilingi 100,000. Lakini Mungu akanisaidia nikaweza kupata 100,000. Nikakumbuka okay, kuna mahali nilienda na nikachukua mkopo wa shilingi 100,000, lakini niliweka bond ya maiki ya kwangu. Niliweka maiki yangu rehani. Kwa hiyo nikifika nikilipa shilingi 100,000, alafu akanirudishia maiki yangu, nikitumia lugha ninayokuhubiria leo ama ninayokufundisha leo, nitasema nimekomboa maiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimelipa fedha ama nimekamilisha fedha ili kile nilichokiweka rehani, kile nilichokiweka bondi, kiwe huru, kiwe tena cha kwangu, kirudi tena kiwe mikononi mwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafsiri ya mwisho nikakwambiaje? Lipa pesa ili mtu aliyefungwa au kuzuiliwa awe huru. Ni tafsiri ya mwisho nimekwambia. Tunapozungumza neno komboa, tafsiri yake ya mwisho nikasema lipa fedha ili mtu aliyefungwa au kuzuiliwa awe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumishi wa Mungu uliokuwa unaongoza praise and worship team, kaka yangu, njoo. Nakukubali sana, njoo. Tupige makofi mengi mazuri kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema tafsiri yangu ya mwisho ya neno komboa, lipa fedha ili mtu aliyefungwa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ili mtu aliyefanyaje? Aliyefungwa. Fundi mitambo nitafutie nyaya ambayo haina kazi. Fundi mitambo nitafutie nyaya ambayo haina kazi. Ili mtu aliyefungwa au kuzuiliwa awe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasemaje? Nenda vizuri na mimi. Kuna mahali naenda utanielewa. Yaani kuna mahali naenda utajikuta kuna vitu vinafunguka tu. Hallelujah. Yaani kuna mambo utaona yanafunguka tu from nowhere na hutajua kwa ajili gani. Kwa sababu kuna kipindi unahitaji tu kusikia maarifa mazuri afu mambo yakae vizuri. Ah, mzee umetisha. Hii kweli. Hii kweli umetisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sio maandiko, hiyo ni tafsiri. Nikasema tafsiri yangu ya mwisho. Nikasema lipa fedha. Mtu aliyefanyaje? Aliyefungwa. Mtu aliyefanyaje? Aliyefungwa. Kuna mtu amefungwa. Na kwa sababu huyu mtu amefungwa, kufunguliwa kwake kunahitaji gharama.
wanasemaga hivi kuingia polisi ni bure ila kutoka tunatukaga na hela. Sisahau hiyo watumishi. Kwa hiyo huyu mtu amefungwa, na kwa sababu huyu mtu amefungwa inahitajika gharama. Huyu mtu afanyeje? Atoke. Kwa hiyo ili niweze kumkomboa huyu kutoka kwenye kifungo nahitaji kutoa gharama. Michakato yote ninayoifanya kuhakikisha huyu mtu anatoka kwenye kifungo na anakuwa yuko huru, kwamba alikuwa amefungwa sasa yuko nini? Yuko huru. Michakato yote ninayoifanya, nitapambana kushoto, kulia. Nitapambana na huyu mtu anatoka kwenye kifungo anakuwa yuko huru. Hicho chote nitakachokifanya hapo kibiblia kinaitwa kukombolewa. Kutoka kwenye vifungo, kutoka mahali ulipofungwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukiimba tenzi inayosema kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, ujue ulikuwa uko kwenye kifungo lakini damu imekufungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikasemaje? Neno kombolewa ni neno la kibiashara. Neno kombolewa ni neno lakini ni la kibiashara. Asa kama umekaa karibu na jirani yako, mwambie jirani, msikilize mtumishi anataka kukupa story. Mwambie mtumishi anataka kukupa story. Hapo zamani za kale kulikuwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia, maandiko yanatuambia hapo mwanzo naye Mungu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Maandiko yanasema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Mstari wa 3 akasema na iwe nini? Na iwe nuru. Ukienda mstari wa 26 maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wako yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili aweze kutawala na kumiliki vitu vyote vinavyotambaa juu ya nchi, vinavyoruka hewani, samaki wa baharini, vyote utawala apewe yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, ukisoma kwenye ile sura ya kwanza na sura ya pili zinazungumzwa habari ya kuumbwa mwanadamu mmoja anaitwa Adam. Hem, tuseme Adam. Ongeza sauti, sema Adam. Sasa Adam wetu leo ni huyu hapa, ndugu yetu aliyesimama hapa mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Adam, Mungu alivyoumba mbingu na nchi na kila kitu kilichopo ndani yake, maandiko yanasema mamlaka yote akapewa nani? Adam. Adam ndo akawa boss. Vijana wanaita CEO. Adam ndo akawa CEO wa dunia nzima, vitu vyote vinavyoonekana, kwa sababu vyote Mungu alimpa Adam. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila kilichoumbwa kinachoonekana kilikuwa ni milki chini ya nani? Ya Adam. Hallelujah, hallelujah. Alafu Mungu akamcheki Adam. Sasa Adam wetu ni huyu hapa, watumishi wa Bwana, eh. Alafu Mungu akamwangalia nani? Akamwangalia Adam. Alipomcheki Adam afa akasema si vyema, si vizuri Adam awe. Watumishi, si mnajua huo mstari, mnisaidie. Si vyema Adam awe, tutamfanya msaidizi wa kufanana naye. Wote tunajua Mungu akampa nani? Eva. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maandiko yanasema Eva alitoka kwenye ubavu wa Adam. Hallelujah, hallelujah. Kama umekaa na kijana ambaye hajaoa, mwambie kuna ubavu wako unazunguka zunguka, sijui uko Vingunguti sasa hivi, sijui uko Busa, sijui uko wapi, lakini hakikisha unatafuta, kuna mbavu yako iko somewhere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hujasoma vizuri. Biblia inasema Mungu akampa usingizi mzito Adam. Akachukua mbavu, ubavu wa Adam. Sasa unielewe, hawa watu wakaanza kuishi maisha. Kuna mahali naenda, nisikilize vizuri. Kuna mahali naenda, yani shule ya leo sijawahi kufundisha mahali pengine popote. Sikiliza, maisha yakaendelea, wakamtenda Mungu dhambi. Huyu Adam akauza mamlaka yake, akauza utajiri wake, akauza kila alichonacho kwa mtu anaitwa Shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Asa nilikuwa nataka kuangalia ni mpate wapi shetani, ila nimeona hakuna mtu ambaye yuko tayari kuwa shetani hapa. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kuwa shetani. Kwa hiyo kaka njoo, sio mbaya, si mara moja tu njoo kakaangu, kaka njoo, njoo. Tupige makofi mazuri mengi kwa ajili ya kwake. Ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, hana shida yote. Ni mfano ili tuelewe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na naona wengi mna stress za Ijumaa, kwa hiyo nimeamua nifundishe kwa mifano. Nikiwaangalia nikienda hivi hivi hatutafika kule ninapotaka kwenda. Na wengine sasa hivi mpo excitement, mnasubiria mkesha jioni. Kwa hiyo naona akili zenu ziko zimekaa kimkesha mkesha mkesha mkesha. Nisipoenda kwa mifano hatutafika. Kwa hiyo huyu ndo alipewa mamlaka yote. Na hii mamlaka yote aliyopewa, mara baada ya kupewa mamlaka yote, let's say haya ndo mamlaka ambayo Mungu alikuwa amemkabidhi Adam. Adam akamuuzia, mpe yule kule, akamuuzia. Kwa hiyo chief executive officer, CEO wa ulimwengu, bosi wa ulimwengu, akawa si tena Adam, akawa huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mamlaka yote ambayo Adam alikuwa nayo, akawa hana nayo tena. Kwa hiyo yote akamuuzia huyu. Huyu mwa mkubwa ndo akawa sasa chief. Yeye ndo akawa mmiliki. Hallelujah, hallelujah. Alafu si tu kuwa mmiliki, lakini vile vile akamweka kifungoni tena huyu. Sijui mnaelewa watumishi wa Bwana, eh? Mnaelewa watumishi wa Bwana, eh? Akamweka tena huyu kifungoni. Yaani si tu kwamba Adam aliuza ulimwengu, lakini na yeye mwenyewe akaingia kifungoni. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Adam naye akaingia wapi? Kifungoni. Tayari akawa yupo kwenye kifungo, mtumishi wa Mungu Adam yupo kwenye kifungo. Kwa hiyo anayetawala ulimwengu si tena Adam mwenye mamlaka. Si tena Adam mwenye uwezo. Si tena Adam ambaye Mungu alikuwa ameweka vitu vikubwa ndani yake. Mtawala wa ulimwengu ni kaka mkubwa kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana watu wengi hawajui shetani alikuwa na uwezo wa kumchukua Yesu. Kasome kipindi Yesu anaenda kujaribiwa na shetani. Shetani alimchukua Yesu akampandisha kwenye vilima. Maandiko yanasema akamuonyesha milki, akamuonyesha vitu vyote na enzi na kila kitu. Alafu akamwambia nitakupa hivi vyote. Anapata wapi ujasiri wa kusema nitakupa hivi vyote endapo kama ukinisujudia? Kuna mahali Biblia inatuambia shetani aliumba kitu chochote? Kuna mahali Biblia inatuambia shetani aliumba kitu chochote? Hakuna. Shetani anapata wapi ujasiri wa kumchukua Yesu, kumpandisha juu ya vilima, kumpandisha maeneo kadha wa kadha, alafu anamwambia nitakupa vitu hivi vyote endapo tu ukifanyaje? Kinisujudia. Maana yake anajaribu kutuonyesha ya kwamba Adamu, mwanadamu wa kwanza uliyemuumba, alinipa mimi authority, alinipa mimi mamlaka. Maana yake wewe umekuja kwenye huu ulimwengu ili mamlaka ipatikane, kuna jambo unatakiwa ufanye. Na si tu kwamba kuna jambo unatakiwa ufanye, lakini hata huyu mwanadamu uliyempa mamlaka bado yupo kifungoni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Yesu akaja. Hebu sema Yesu akaja. Kilichomleta Yesu ilikuwa ni kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Kumrudishia mwanadamu ufahali, kumrudishia mwanadamu utawala, kumrudishia mwanadamu umiliki, kumrudishia mwanadamu kilicho chake. Hallelujah. Na ndio maana anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kama kuna kitu kilichopotea, miongoni mwa kitu kilichopotea ilikuwa ni mamlaka na nguvu na uwezo ambao Mungu aliweka ndani ya Adamu. Sasa unielewe, unaniambia alikuwa anatafuta vipi na Adamu hakuwepo? Maandiko yanasema kwa kosa la mtu mmoja, lile kosa lilipita watu wote tukatenda dhambi. Alifanya Adamu, lakini ikawa inaendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Ni kitu ambacho kilikuwa endelevu, akikuishia tu kwenye bustani ya Eden, lakini kiliendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo alikuwa anahitajika mtu mwingine kuja kuhakikisha ya kwamba anarudisha mamlaka ya mwanadamu kwenye uthaii wake, kwenye nguvu zake, kwenye uwezo wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akaja. Haleluya, haleluya. Inapokwenda ni pazuri, mimi mwenyewe nishaanza kupasikia ndani. Hem, sema Yesu akaja. Sijasikia sauti yako, sema Yesu akaja. Sema Yesu akaja.
Sema Yesu akaja. Sasa sikiliza nikwambie, kilichomleta Yesu ni kuhakikisha anachukua mamlaka iliyokuwepo mikononi mwa shetani, anairudisha kwa Adam. Sasa usiulize ni Adam gani. Najua naongea na wakina Adam jioni ya leo. Sijapata watakatifu hapa. Najua sijajua kama kuna wakina Adam jioni ya leo hapa. Mbona ujiamini amini mtumishi wa Bwana? Ngoja niweke hiyo vizuri. Alo. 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 Kuna mahali nataka nifike, nikikuacha nitakuwa nimefanya kosa la jinai sana. Yaani kuna mahali naenda nikikuacha nitakuwa nimefanya kosa la jinai sana. Sikiliza nikwambie. Adamu wetu alipofanya dhambi, ile dhambi ilienda kwa ulimwengu wote. Tuko pamoja. Paulo anasema Adamu wa kwanza alitenda dhambi na ile dhambi ikapatilizwa kwenye uzao wote, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa uzao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa uzao, kwa hiyo alivyotenda dhambi, ile dhambi ikaingia mpaka kwako, mpaka kwangu. Are we together? Kwa hiyo kilichomleta Yesu ulimwenguni ilikuwa ni kuhakikisha ana disconnect, anatoa ule muunganiko ama asili ya dhambi ambayo ilitoka kwa Adam ikaja kwa ulimwengu wote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mamlaka aliyoipoteza Adam, Mungu alikuwa anahakikisha anairudisha kwenye wakina Adam wengi tuliokuwepo sasa. Haleluya. Kwa hiyo nikisema Yesu alienda msalabani kwa ajili ya kurudisha mamlaka ambayo Adam aliipoteza, sijakosea, niko vizuri. Kwa hiyo nikikuita na wewe ni Adam, sijakosea, bado niko vizuri, kwa sababu sisi sote tulitoka kwenye viuno vyake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikisema Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, maana yake kuna namna ambavyo alikuwa amekuja kuhakikisha anarudisha ile mamlaka ndani ya kila muamini, ndani ya kila mama. Okay, ngoja nitumie ubini wako. Ndani ya kila mama, ndani ya kila baba, ndani ya kila kijana, kuhakikisha anarudisha picha na sura na mfano wa Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Sasa tuende sawa. Sijafika kule ninapotaka kwenda. Yesu anakuja ulimwenguni. Alafu akija ulimwenguni, anakuta tayari mwanadamu ameshauza mamlaka yote. Kwa sababu hata na yeye mwenyewe anapelekwa, anaambiwa alo, mbingu na nchi na hivi vyote vyote nitakupa endapo tu kama ukinisujudia. Anagundua kwamba anaweza akafanya mamlaka yake, lakini mamlaka yake ina ukomo kwa sababu nchi tayari imeshauzwa. Nikupe tu mfano rahisi. Unarudi nyumbani, uliachia watoto wako nyumba. Na hizi kesi nishie kukutana nazo. Wazazi wamesafiri, wameenda nchi za mbali, wamerudi nyumbani wamekuta nyumba imekwisha kuuzwa. Kwa hiyo kuna namna unakuwa hauna mamlaka nayo tena, kwa sababu kuna mtu tayari ameshauziwa. Either ni uende mahakamani au ufanye chochote kuhakikisha nyumba inarudi. Kwa hiyo Yesu anakuja ulimwenguni, na kinachomleta ulimwenguni ni kuhakikisha kumrudishia mamlaka, uweza na nguvu mwanadamu ambaye kwa namna moja au nyingine tayari alikuwa amekwisha kuipoteza kupitia dhambi ya Adam. Na maandiko yanasema Yesu alivyokuja ulimwenguni, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamlazimu kwenda kufa, ilikuwa ni kwenda kufa msalabani. Kilichompeleka Yesu msalabani, na nitakupa kitu cha ajabu sana, kilichompeleka Yesu msalabani ilikuwa ni kwenda kufanya ukombozi. Sasa turudi kwenye tafsiri ya neno ukombozi ambayo nilikuwa nimekupa mara ya kwanza. Nikakwambia Yesu kilichompeleka msalabani ilikuwa ni kwenda kufanya ukombozi. Na tunapozungumza ukombozi, tunazungumza biashara. Kwa sababu neno kukomboa, nimekwambia ni neno la kibiashara. Katika tafsiri nyepesi, naweza nikasema Yesu alienda sokoni. Sogeni hapa watumishi wa Bwana. Kuna jambo linakwenda kutokea. Kaa hapo mtumishi wa Bwana, njoo. Sogea hapo. Kuna jambo naliona kabisa linakwenda kutokea. Yesu alichofanya, huyu ni mwanadamu ambaye alikuwa amekwisha kupotea. Ni mwanadamu ambaye alikuwa amekwisha kupotea. Amekwisha kupotea, yuko chini ya vifungo. Wamekuja wakina Musa, ngoma zimeshindikana. Wamekuja wakina Elia, vitu vimeenda, vimegota. Wamekuja wakina nani? Ni mwanadamu ambaye yuko kwenye kifungo, amefungwa, yuko kwenye kifungo. Wametumwa mitume, wamekuja lakini
lakini kuna namna wanaenda wana bounce, kuna namna wanaenda wana feli. Amekuja Habakuki ameenda amefeli, amekuja Malaki ameenda amefeli. Kuna watumishi wengi wa Mungu wametumwa kabla ya Yesu kuja, na wengine wakao wanatabiri, alo, sisi tunaweza tukafanya, lakini yuko ambaye anaweza akafanya zaidi ya sisi vile tunavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu sasa amekuja ulimwenguni. Alafu anakuta ulimwenguni kuna watu wa aina mbili. Kuna aliyekuwa anastahili kukaa kwenye mamlaka yake, hakai kwenye mamlaka yake. Kuna ambaye alikuwa anastahili, ambaye hastahili kukaa kwenye hii mamlaka, ndiye anayekalia mamlaka ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini Yesu akafanya? Na kilichokuwa kinatakiwa aweze kumrudisha huyu mtu kwenye mamlaka yake na huyu amrudishe kwenye nafasi yake ya mara ya kwanza, ilikuwa ni lazima afe. Hallelujah, hallelujah. Haleluya, haleluya. Nimpate Yesu jioni ya leo. Nataka nimpate Yesu. Kaka, njoo. Makofi mengi kwa kaka. Tupige makofi mazuri mengi kwa ajili ya kaka. Piga makofi mengi mazuri kwa ajili ya kaka. Na amefanana na Yesu. Sumona na ndevu na nini. Kwa hiyo, anaweza akawa na undugu na Yesu. Kaa hapa mtumishi wa Bwana. Nisikilize vizuri, kuna mahali utaenda. Nisikilize vizuri, kuna mahali. I'm sure kuna mahali utafika. You shall never be the same. Wapale tunasema hautabaki kama ulivyo. Kuna mahali utavuka kwa dakika hizi chache ambazo nimebakisha. Yesu amekuja ulimwenguni na anakutana na mechi inayoendelea. Aliyekuwa na nafasi atakiwi kukaa kwenye nafasi, alafu alisiyekuwa na nafasi ndo anatakiwa akae kwenye nafasi. Alafu Yesu baada ya kufika, namna gani anaweza kusolve tatizo lililopo? Anatakiwa aende msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa nawahubiria KKT Mbezurisi, nikawaambia Yesu akaingia sokoni. Geukia jirani yako mwambie Yesu akaingia sokoni. Kanta bayando roboza. Geukia jirani yako mwambie jirani Yesu akaingia sokoni. Yesu alivyoingia sokoni, huyu ndo Jesus sasa. Yesu alivyoingia sokoni, akaingia sokoni, akaenda kufanya biashara na shetani. It was a business, ilikuwa ni biashara. Nimekuambia kukomboa, swala la kukomboa ilikuwa ni biashara. Ningekuwa nakuhubiria mkutano wa nje, ningekwambia biashara msalabani, kwa sababu kilichompeleka Yesu msalabani ilikuwa ni biashara. Kuna watu walienda kuwanunua. Yaani sijajua kama kuna watu wanaohubiria. Nasemaje? Kilichompeleka Yesu msalabani ilikuwa ni biashara. Jesus, muangalie devil. Yes. Huyu ni shetani. Angalia neno watumishi wa Bwana. Huyu anakuja anamwambia kuna mwanadamu amefungwa. Mwanadamu wetu aliyofungwa ni wapi? Huyu huko. Huyu mwanadamu amefungwa tayari. Huyu mwanadamu afya yake imekamatwa. Uchumi wake umekamatwa. Hana maisha, anaishi maisha yasiyokuwa ya kwake. Kuna namna anaishi si yeye. Anaishi fotokopi ya yeye. Kuna mahali yupo sipo anapotakiwa kuwepo. Kuna mahali anatakiwa awepo. Angalia sasa. Yesu anakuja anamwambia, "Alo, kamkubwa. Kuna mtu anatakiwa akombolewe. Kuna mtu anatakiwa uzima." Alafu mwamba anamwambia, "Alo, this is business. Hii ni biashara. Nionyeshe unataka kumkomboa kwa nini?" Alafu huyu shetani alijua Yesu angekuja na fedha za Kitanzania. Alijua Yesu angekuja na fedha za Kikenya. Alijua Yesu angekuja na dhahabu. Alijua Yesu angekuja na almasi. Yaani huyu alizoea biashara za kikawaida kawaida. Mwamba akamwambia unataka nini? Akamwambia biashara ifanyike. Mimi niliuziwa. Na kumbuka huyu alimuuzia huyu maksudi kale. Si kwamba alikosea, lakini alimpa, yani kuna ile tunasema alitoa kwa hiari yake binafsi. Anamwambia mamlaka tayari nimeshapewa na alinipa. Onyesha hivi Biblia kidogo mtumishi wa Bwana. Inyanyua hivi Biblia juu. Mamlaka tayari ameshanipa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaja kiolelaolela tu. Nataka sadaka ile ile iliyotumika kunipa hii mali ndio sadaka ile ile itumike kuirudisha hii mali. Yesu akamwambia sawa. Akamwambia mimi sijaja na dhahabu wala sijaja na fedha, wala sijaja na fedha za Kitanzania, wala sijaja na fedha za Kenya. Yesu akamwambia okay, mimi nitatoa uhai wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa unielewe mtumishi wa Mungu, Yesu akaamua kutoa uhai wa kwake. Shetani alitarajia kwamba Yesu angeweza kutoa fedha za Kitanzania. Yesu angeweza, na kuna wengine wana biashara za maneno. Kwa hiyo alitarajia Yesu angeanza kumpa biashara za maneno. Lakini Yesu akamwambia, no. Mimi ili huyu mtu awe huru, sihitaji kutoa Tanzania shillings, sihitaji kutoa fedha za Kenya, sihitaji kutoa US dollar, sihitaji kutoa chochote kile, lakini nahitaji kutoa uhai wa kwangu. Ningepata hapa watakatifu wa Bwana wachache ambao wananielewa. Ningepata watakatifu wa Bwana wachache ambao wananielewa. Shetani akabaki anawayawaya. Shetani akabaki anambwelambwela. Shetani akabaki anashekisheki kwa sababu kuna mtu amekwisha kutoa uhai wake wa thamani. Sasa unielewe mtumishi wa Bwana, ilikuwa iko hivi. Kabla Yesu hajatolewa msalabani, Mungu alikuwa akiagiza ng'ombe, shetani naye anaagiza ng'ombe. Mungu alikuwa akiagiza mbuzi, shetani naye anaagiza mbuzi. Mungu alikuwa akiagiza sijui anataka mnyama fulani, shetani naye anaagiza mnyama huyo huyo. Na ndio maana tukapata Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alafu akamtoa Yesu Kristo. Mtumishi, amuonyeshe ishara, umetolewa pale msalabani. Onyesha ishara mtumishi ya kwamba amekwisha kutolewa pale msalabani. Kilichofanyika ni nini? Mungu akaanza kudili na vifungo. Mungu akaanza kumfungua mwanadamu aliyekuwa amefungwa. Mungu akaanza kumfungua mwanadamu aliyekuwa amefungwa. Mungu akaanza kumfungua mwanadamu aliyekuwa amefungwa. Sijapata watu wanaofunguliwa jioni ya leo. Sijapata watu wanaofunguliwa jioni ya leo. Mwanadamu akawa huru, akatoka kwenye vifungo. Alafu sio tu alitoka kwenye vifungo, akamrudishia na mamlaka yake, akamrudishia na mamlaka ya kwake. Ningepata hapa watakatifu wa Bwana, ningepata hapa watakatifu wa Bwana. Na ndio maana tunasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Golgotha, damu ya Kalvari, damu ya Golgotha hii tununua. Ningepata hapa watakatifu wa Bwana, na hicho ndicho ambacho kilifanyika pale msalabani. Yesu alitununua, hatuko chini ya vifungo, hatuko chini ya laana, hatuko chini ya magonjwa, tuko huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu akatupwa, nenda kabisa mtumishi wa Bwana, akatupwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akabaki mtumishi wa Bwana mwenye mamlaka ndani yake. Na ndio maana waga ninawaambiaga watu wote, thamani yako haipimwi, haipimwi na fedha ulizonazo. Thamani yako haipimwi na jina ulilokuepo nalo. Thamani yako haipimwi nani anakujua nani akujui, lakini thamani yako inapimwa na kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. My God, my Lord. Ningepata hapa watakatifu wanaonielewa, kazi ya msalaba ndio inayopima kazi yako. Umekombolewa, uko huru. Umekombolewa, uko huru. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umekombolewa. Geukia jirani yako mwambie nimenunuliwa. Mwambie kuna watu wananunuliwa kwa fedha, kuna watu wananunuliwa na dhahabu, lakini mimi nimenunuliwa kwa damu. Alafu mwambie sio zile ng'ombe zinazochinjwa kule Moshi. Mwambie sijanunuliwa na zile ng'ombe zinazochinjwa kule Moshi. Mwambie nimenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu yake ya thamani. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi. Asante sana. Yesu, Mungu akubariki kwa kufa msalabani. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Na ndio maana ninapozungumza habari ya kusema umenunuliwa, hiyo hicho ndicho nilichokuwa natamani ukijue, ya kwamba Yesu alivyofika msalabani. Nilikuwa nahubiria mahali fulani, nikamwambia Yesu alifika sokoni, lile soko lilikuwa linaitwa Kalvari. Sijajua kama kuna watu ambao wanajua Yesu alichoenda kukifanya pale msalabani. Alifika kwenye soko linaitwa Kalvari, alafu akakutazama mama, akatazama ulimwengu mzima, akatazama na vijana, akasema wamekaa kwenye dhambi kwa muda mrefu sana, wameishi
kwenye maisha ambayo sio ya kwao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alichofanya akasema, nitamnunua mwanadamu aliyepotea. Sitamnunua kwa dhahabu, sitamnunua kwa fedha, sitamnunua kwa fedha za Kitanzania, sitamnunua kwa US dollar. Nitatoa uhai wangu kwa ajili ya kwake. Na ndio maana maandiko yanasema, tazameni pendo kubwa alilotupa Baba, ya kwamba kuitwa wanawake, na ndivyo tulivyo. Ningepata hapa watakatifu ambao wanaelewa ya kwamba tulikombolewa. Ningepata hapa wakina mama ambao wanasema tulikombolewa kwa damu yake ya thamani. Sikiliza nikwambie, usijitazame vile ulivyo ukajipa thamani. Thamani yako inapatikana kwa njia ya msalaba. Uthamani wako unapatikana kwa njia ya msalaba. Haijalishi wanakuonaje, haijalishi wanakusemaje, haijalishi wanakuangaliaje, thamani yako ni ya msalaba wa Golgotha. Thamani yako ni ya msalaba wa Golgotha. Ningepata hapa watu wanaonielewa, ningepata hapa watu wanaonielewa. Kuzimu wafanye wanavyoweza kufanya, thamani yako ni ya Golgotha, thamani yako ni ya msalaba. Haleluya. Nasemaje? Kuzimu wafanye wanavyoweza kufanya, thamani yako ni ya Golgotha. Thamani yako, tatizo unajipa thamani kulingana na fedha ulizokuwa nazo, kosa. Tatizo unajipa thamani kulingana labda jina lako alifahamiki, kosa. Jipe thamani kwa sababu umenunuliwa. Na hujanunuliwa na viela. Viela vinatumika vinaisha. Vigodi vinatumika vinaisha. Visilva vinatumika vinaisha. Ukijua hiyo unatembea kifua mbele. Haijalishi wanakuongeleaje, haijalishi wanakusemaje, thamani ya kwangu ni thamani ya msalaba. Kanta payando robosha yando kozaya bakasho. Niliwahi kukutana na mchungaji mmoja mahali fulani miaka zamani sana, kipindi hiko ndo naanza kuokoka 2008. Yule mchungaji nilikuwa mwenyekiti wa Ukwata. Akaja siku hiyo akanikuta niko Ukwata na ubiri, akanisikiliza ninavyohubiri, akamaliza akaniambia wewe fanya kazi yako ya Ukwata, kazi ya kuhubiri waachie watu wengine, kwa sababu wewe sio mhubiri, hauna kitu cha kuhubiri ndani yako. Wewe endelea tu kuwa mwenyekiti wa Ukwata, fanya majukumu ya kiuongozi, kwa sababu wewe huwezi kuwa mhubiri hata siku moja. Nimesikiliza mahubiri yako hayaeleweki. Nikarudi nyumbani, ndo mara ya kwanza ninaanza kujua msalaba. Nikasema thamani ya mahubiri yangu haifananishwi kwa sababu mtu fulani kasema siwezi kuhubiri. Uwezo wa kuhubiri wangu haufananishwi kwa sababu mtu fulani kahubiri. Nikajua uwezo wa kuhubiri kwangu umefananishwa kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Na yule mchungaji hakunielewa kwa kipindi hicho. Lakini hivi ninavyokuambia, ananialika kanisani kwake, nafanya na semina za siku 8, nafanya na makongamano ya maombi, naongoza na kila kitu. Kwa sababu gani? Kila ninapojitazama, kila ninapojiona, siangalie hela niliyokuwa nayo mfukoni, siangalie watu wanasema nini kuhusiana na mfinanga, naangalia msalaba unazungumza nini kuhusiana na mimi, naangalia msalaba unasema nini kuhusiana na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waimbaji, mtu asikujaje kulingana na sauti yako. Pomangosi anaimba sauti ya ngapi? Anaimba sauti ya ngapi Pomangosi? Anaimba sauti ya ngapi? Ana uzuri gani wa sauti Pomangosi? Ila kiimba uwepo unashuka au ushuki? Atuombi, atunaomba. Tunachotaka mtu aongoze praise and worship, tuingie uweponi tuzame. Swala la hayo ya ziada. Yani nyie watumishi wa Bwana, yani natamani sijui niingie kwenye vichwa vyenu, alafu niuchore msalaba, alafu nianze kuandika notes. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu nianze kuandika notes huko ndani. Niliwahi kwenda kwenye kituo kimoja cha redio. Nikaenda kwenye hiko kituo cha redio. Nikafika pale, nikamwambia jamani, mimi naweza kutangaza. Onyesha cheti. Nikamwambia hapana, cheti mimi sina, ila mimi kutangaza naweza. Na nimekuambia kutangaza na lazima mtu awe na cheti. Nikasema mimi msinilipe, mimi nipeni hivyo hivyo. Mimi hata bure nitakuwa nakuja na kuja na kuondoka na kuja na kuondoka na kuja na kuondoka. Wewe hauna chochote. Meneja ile redio akaniambia hauna chochote wewe. Wewe thamani yako si chochote, si lolote. Nikasema okay, sawa. Nikasema thamani yangu siipimi nini watu wanazungumza juu ya maisha yangu. Sipimi nini watu wanasema juu ya maisha yangu. Watu wengi tumeshindwa kujipa thamani kwa sababu tunaangalia nini wanasema. Wangapi wamecomment, wangapi wamelike.
ukomenti, usikomenti, ulaiki, usilaiki. Samani ya kwangu inatokana na msalaba. Akanifukuza, toka, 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 una chochote. Miaka miwili baadaye alinipigia simu yeye. Alinipigia. Anamtumishi, kwa kweli tumeona kazi zako siku hizi ni nzuri. Sasa tu unaweza ukanje ukafanya kazi pamoja na sisi na nini? Ngabe simlinikataa. Naniitia nini tena mimi? Paka kesho kutwa bado ananitafuta. Tumishi njoo tufanye program. Njoo tufanye hiki. Njoo tufanye kile. Lakini nini? Sikujiangalia watu wanavyoniona. Sikujitazama watu vile wanavyonitazama. Lakini niliangalia thamani ya msalaba. Niliangalia Yesu alikufa kwa ajili ya kwangu. Sikuangalia ulimwengu, niliangalia mimi. Nilijitazama mimi. Thamani ya kwangu inamfanania Yesu. Haijalishi watu wanazungumza nini. Thamani ya kwako haiko kwenye uzuri unavyoonekana kwa nje. Niko nafundisha semina wadada somewhere nikamwambia idadi inaonyesha wadada wengi walio wazuri hawaolewi. Nikupe kafanye research sasa hivi, zunguka kwenye makanisa, tafuta wadada wanaofunga ndoa, ni wadada wa kawaida. Walio wazuri wote wako nyumbani mwao, wanapika na kudeki na kufagia majumbani kwao. Kwa sababu wanafikiri uzuri wa kwake ndio utampa mume. Sasa kuwa mzuri sio vibaya, lakini wanajiweka kwenye nafasi ya kwamba uzuri waliokuwepo nao ndio unaweza kusababisha wao wakaolewa. Kumbe tunapokuja kwenye kuoa tunaangalia zaidi ya uzuri. Lakini kama mdada thamani ya kwako, ukajipa thamani kwa sababu ya msalaba, ile damu ya Yesu ikikufunika, mwanaume akikuona anaanza kushandalize. Rapokoja bayanta ranto kontaya. Hujasoma maandiko wewe. Adamu alivyomuona Eva, maneno yakaanza kumtoka mwenyewe. Oh, huyu ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mfupa wangu. Maneno yalianza kumtoka mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ajili gani nazungumza thamani yako unajipa kwa msalaba? Mimi ukaka wangu na mwenda chuo kimoja UDOM, uko CCT UDOM. UDOM University of Dodoma, kwenda kuhubiri, nikafika pale nani limejaa chimwaga, ile chimwaga imejaa, wanaenda kwenye maombi, kwenye kongamano la maombi wa Makasego wanaijua chimwaga hall imejaa, ile mhubiri wa kipale ametoka huko ndani. Sasa unajua wokovu wa chuo ni wokovu fulani hivi, yani wewe tu ili mradi useme umeokoka, umevaaje, unaonekanaje, is up to you. Kuna namna kule watu wakiabudu wanakuwa, unajua ile, yani hata muimbishaji praise naye yuko busy na nyole zake, tuna anaweka nyuma nywele hivi nyuma kidogo, anazirushia kwa nyuma hivi kidogo. Mdada anakomaa, nani mnahitaji watumishi wa Mungu, makeup isitoke. Yani anaogopa kuloa jasho kama mimi ili makeup isitoke. Kwa hiyo akiimba kuna kipindi inabidi aache vyombo vipige ili akomae. Anakomaa nyusi zisitoke. Nikakuta vijana wa pale na wenyewe wanaimba kiblazameni. Kijana anaimba wimbo kwa budu huko anajingata lipsi. Tuna anangata lipsi na vitu kama hivyo. Alafu nikamwambia nyie sikilizeni nyie. Thamani ya kwangu hailinganishwi na nguo nilizozifaa, hailinganishwi na makeup niliyojipaka, hailinganishwi na wigi nililovaa, hailinganishwi na nyusi niliyojifuka. Nikamwambia thamani ya kwangu ni ya msalaba. Mzee ilivyofika wakati wa kusifu, wanashangaa mhubiri niko mbele, naruka kushoto naruka kulia. Ilivyofika wakati wa kuabudu, mtumishi wa Mungu nimelala na garagara, naambiwa mhubiri njoo, nikahubiri kweli kweli, nikapiga injili kweli kweli. Nakumbuka waliokoka vijana zaidi ya 50 walimpa Yesu maisha. Ninatoka nje mara baada ya ibada, kadada kamoja kananifuata, na kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, kadada kamoja kananifuata. Yani mtumishi, unavyoonekana na mambo unayofanya vitu viwili tofauti. Yani unaonekana handsome lakini unajirusharusha, unajitupatupa, huoni kama unajishushia thamani. Nikawaambia sikiliza, thamani yangu ni thamani ya msalaba. Na leo asubuhi nilikuwa nasoma mahali maandiko yanasema kama kuna mtu kujisifu, bali ajisifu kwa sababu anamjua Yesu wa msalaba, anamjua Yesu wa Golgotha. Na ndio maana ninasema thamani ya kwako dada, thamani ya kwako kijana, thamani ya kwako mama, thamani ya kwako baba, imefungwa kwenye msalaba. Nyie saa 2:05 nyie, saa 2:05
Alafu mnaendelea tu kunishangilia wakati muda umepita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni saa 2 na dakika 5. Simama kwa miguu yako. Ganda rabo janta bayeko. Remo janta ya bagosha. Kanta kaliko ya mando robo gosha bayanda rabos. Msala bandio asili ya mema nitatu wa mzigo wapo na uzima furaha njooni.